Yaje bro? Kwaje? Mimi niko poa. Tuko poa sisi wote. Sasa manzi, kuna issue fulani nataka ukuje kusaidia hapa. Utakuja saa ngapi? Akifika manzi, life acha tu sawa. Haya. Yaani masa mambo masa. Siko poa. Hauko poa? Siko poa. Kwa nini? Acha. Siko poa. Shida ni gani kwani? Ama ni ugonjwa? Heri ugonjwa sasa. Ati heri ugonjwa? Heri ugonjwa. Kwa nini? Imagine Rosa anataka kuishi na yeye. Ati muishi na yeye? Imagine. Si kama mlikuwa mnapendana na yeye ni sawa? Mimi sitaki. Sitaki. Au utaki kwa nini? Kwa nini na ni mtu ambaye mlikuwa mmependana naye kwa muda mrefu? Hata kama mimi sitaki kuishi na Rosa. Amefanyia nini ndio maana unataka kuishi na yeye? Kwanza sikiza. Nakusikiza kwa makini tena sana. Rose anasema tutafute nyumba, tuishi na yeye. Ai, kwani kuna shida gani hata mkiishi na yeye? Si mmekaa na yeye almost 1 year bwana. Bro, sikize nakwambia. Ama ulikuwa unampotezea tu wakati. Unajua si vizuri bwana. Kutoka hapa wewe kwanza wewe. Wewe unakuja kunisaidia. Mimi najaribu kusaidia kindugu yangu. Unisaidia nini? Toka kama ndugu yangu. Bro, toka hapa, enda. Kuna bro. Na ingekuwa ni sister yako ungefanya namna gani? Ingekuwa ni sister yako unamfanyia hivyo. Wewe nimeona. Wewe si best yangu. Wewe ni point bwana. Wewe si best yangu. Mimi ni best yangu. Nikuita unisaidie lakini unisaidii. Haya wewe bro, kule tunanisaidia. Wewe toka hapa. Kwanza unataka kunipiga juu hapa kwanza. Unataka kunipiga juu hapa. Na mimi najaribu ku advise unisaidii. Unisaidii. Mimi nakusaidia kwa njia iliyo mwafaka kabisa. Hii advice na kupea. Kumbuka dada yako atafanyiwa hivi tena. Kama ulikuwa unataka kuniframe ukiwa na yeye. Kuja mambo anataka kunikatizia nini yangu ya festive season. Ati sijui ati naribi. Niache mtu ako na pesa, niendee mtu hana kitu. No way, hakuna. No. Sasa Rose alibidi amejipanga. Haizi nikatizia stari yangu na new catch. Nabidi sasa hapa amejipanga.